they have no way of coming to parliament. Wacha ifa ikae pali ko. So that you can kuja bunge lazima John anaweza kuambia I must approve. Sasa kama mimi nimwambia haina jia sasa mimi mwingine si mambo. Kwa hivyo ikae huko hiyo. I want to tell you that matters parliament we will deal with. But as matters that belong to the people, ni lazima turudi kwenyu na nyinyi mkubali. Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walisema tusome the document ya BBI. Lakini ile ambayo inahitaji referendum. Mheshimiwa Mbadi tunakuambia kwamba sisi tuko tayari kwa referendum. Kwa sababu iko maneno yetu pia ilipigwa chenga hapo ndani. The parliament cannot make constitutional amendments in this country the way it is. Because you require 2/3 majority. Since I became a member of parliament on 15th of January 2008, the only constitutional amendment that has gone through parliament was that which was anchoring the National Accord and Reconciliation. Wacha wananchi watoe maoni yao, wacha wajisungumusie, watuambie tunaelekea wapi.